baby, come closer. Eh? Whiskey, featuring Drake. Unajua Drake, ayuko kwa video hiyo koma. Drake, ayuko kwa hiyo video. But we cannot complain. It is Whiskey featuring Drake. So Whiskey, darling, feature Drake. Ana nilikuwa tunaona yupo na brother wangu kanza. Si Drake amemba kuimbo, Drake ako wapi? Nikamwambia acha wewe. Drake amefichwa, ni Whiskey featuring Drake. You know, Drake anajifanya sana, Drake anaringa. Mbona Drake anaringa? Why? Aliambiwa kuja, angekuja tu Afrika. Angekuja tu Afrika, wafanya collab. Raisi, wafanya hata video, wafanya hata audio. Nasikia alitumiwa beats, akafanya audio, akatuma na WhatsApp. WhatsApp? Ngoma kumbwa kama hiyo unatuma WhatsApp. WhatsApp surely, but anyway, Mark, this guy of Facebook, this richest guy of Facebook, I need to adjust. Mark, Sejebuga, Mark Sejebukati, sorry, Mark Nimesau Pole, Mark Zuckerberg, yeah, Mark Zuckerberg, he's rich na ringi, anakuwa amevalia t-shirt moja kutoka Monday, paka Friday, just like any other man here, hata akikuja Kenya, nikoshua, alilala huko unaitwa aje Zimmerman ama Githurai. Just like any other man here. By the way, mshai jiuliza, kama Mark Zuckerberg abadilishi t-shirt. Socks anabadilishanga. Abadilishangi just like any other man here. Isipokuwa mimi. Yes, actually my landlord is heading the same direction. Landlord wangu pia anaelekea huko. Kwa sababu anakuanga na shati fulani moja. Ameishi nao kutoka January paka January. Hadi nimeizoea, imeanza kukua ni kama inanitishia. Nikilala tu kidogo nikimuona kwa ndoto na muonana na hiyo shati. Hata siku moja nimeamua kukula renti yangu yote. 1700. Kwani mimi nimeandikwa na government? 200 ni ya maji of course, so in 1500. 300 ya watchman, 200 ya takataka. In short, nalipa 950. So niko na 950 kwa mfuko nikasema hii hata silipi. Kwani lazima nilipe rent? Nikaenda kwa boutique nikasema acha ninunue nguo. Kuingia kwa boutique nilikutana na hiyo shati ya landlord. Nilitoka mbio nikajipata kwa matatu. Anyway, do anything you can do in order to have money to pay your rent. Unaona mtu kama Chachi anafanya kazi mbili. He's a comedian and he's a TV, he's a radio host. Ndio rent itoshe. Madaktari hao au madaktari wa public. Wao ni madaktari tena ni private. Ndio rent itoshe. Hata hao wa China wamekuja kutengeneza mabarabara Kenya. Wanafanya kazi mbili ndio rent itoshe. Mchana mwindi anatengeneza barabara, usiku anajenga bungalow. Mchana barabara, usiku bungalow. Hadi anaamka amechanganyikiwa, anatengeneza barabara, anaweka balcony. Anatengeneza bungalow vizuri. Lakini kutoka kitchen mpaka bedroom kuna slow bump. Afadhali hiyo. Kuna yenye unapata mtu mchana ni conductor. Usiku ni mwizi. Anapatananga na wewe, anakuipia pesa zote 1000. Anasahau na kurudishia change. Like lazima do anything you can do, hata kama ni kukua pasta wa gari. Fanya hiyo. Kuna mapasta wengine wa gari unaonanga, ah, huyo si kuhubiri, huyo hapana, huyo ni pesa. Anakuja anamwambia, but kuna mwenye nilipanda na yeye gari leo asubuhi. Aliomba pesa na creativity. Haya basi, tumehubiri kutoka Githurai, sasa hivi tunaelekea mji wa Tao. Tafadhali, unaweza patia mjungaji, mnunulia mjungaji maji. Mjungaji aombi pesa yako, anataka maji. Kama uko na shida ya kulipa nyumba, hauna mpenzi, wala haujafaulu katika masomo yako, mtumikie Mungu. Nunulia mtumishi maji. Okay, mimi nilikuwa na hizo problems zote. Mimi personally nilimpea 50 bob. Hiyo ni lita moja ya maji. Okay, hiyo gari yetu mzima alipewa 600 bob. Hiyo ni kama 20 liters of water. Githurai kuna gari 300. 20 liters times 300. Hiyo ni 20,000 liters of water. Unataka kuniambia the whole day huyu pastor amekunywa swimming pool? Thank you, Nairobi, that is my time.